Kwa majina naitwa Abdul Omar Mandeke. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu nitakuwa na kumbukizi yangu ya kuzaliwa. Siku hii ningependa kushare na watu wenye uhitaji, kwa marafiki zangu, mashabiki zangu, my sponsor na support, ningependa wani support katika jambo hili kwa sababu mimi peke yangu sitoweza. Na pia utakuwa na mechi ya kirafiki ambayo mechi hiyo nimepanga kwamba tutacheza timu ya Mandeke ambayo marafiki zangu wote ambao tumecheza una academy nilizopita nyingi marafiki zangu wa vipenzi na timu moja itakayotaalikwa ambayo lengo la mechi hiyo ni kurudisha kwa watu wao tuweze kufurahi pamoja katika siku hiyo. Yoyote atakayeguswa na jambo hili au atakayoshika mkono aweza kunicheki katika akaunti yangu ya Insta hapo ya Mandeke Junior Academy, na kuna namba hapo. Kwa hiyo yote hii kwa sababu ya kurudisha kwa watu wenye uhitaji, kwa sababu jambo hili peke yangu sitoweza, kwa sababu mwaka huu ni mwaka ambao usimamii kwangu ni mwaka bora, kwa sababu nimepata vitu vingi vya mpira ambavyo vimeniwezesha kujiamini kwamba naweza kuwa mchezaji bora. Kwa mfano kama kusaini Simba katika mwaka ambao nimecheza Simba Day katika uwanja Mkapa ambao sijai hata kukanyaga, lakini mwaka ambao naweza kusema nimecheza na nimecheza timu ya taifa kule Tanga TDS, kitu kizuri tu cha kuendeleza vipaji. Kwa hiyo nasema katika hatua kumi za kufikia mchezaji bora, maana hatua moja nishaipiga. Kwa hiyo hizi tisa hizi kwa mwaka huu nafikiri nitapata hata mbili tena, ili niweze kusogea, ili niweze kupata zile kumi kuwa mchezaji bora. Karibisha wote katika siku yangu hii, tuje kusherehekea pamoja, tuweze kurudisha kwa jamii. Asanteni sana.